Leo ningependa nikushirikishe tafakari ya kina kutoka kwenye tukio lililougusa moyo wangu kwa namna ya kipekee. Katika safari yangu ya kuelekea kanisani, nilikutana na mama mmoja ambaye taswira yake ilikuwa ya huzuni nzito. Alikuwa amefunga vipande viwili vya kanga. Mwili wake dhaifu ulionyesha wazi mapambano aliyokuwa anayapitia. Nilimsalimia kwa heshima, "Mama, shikamoo." Naye alinijibu, "Marahaba mwanangu," kwa sauti iliyobeba uchovu na kukata tamaa. Nilipoendelea kuzungumza naye, alinieleza kuwa amekuwa akiugua kwa muda mrefu tangu enzi za Rais Kikwete akiwa madarakani. Kauli yake haikuwa tu taarifa, bali kilio cha moyo uliobeba miaka ya maumivu na ukimya wa mateso. Nilimuuliza kama anatoka kanisani. Akanijibu, "Hapana, kanisani nimeacha kwenda kwa sababu sina uwezo hata wa kutoa sadaka. Ninaonekana kama ninadoea ibada vile." Alijihisi kama mzigo na sio mshiriki. Kila neno lake liliuchoma moyo wangu. Niliona si tu ugonjwa wake, bali upweke, kukosa tumaini na kiu ya kuthaminiwa kama binadamu. Katika mazungumzo yetu, niligundua anaishi peke yake katika hali duni kabisa, na hii ilinipa hamu ya kumtembelea na kuona anapopaishi. Na hapa ndipo nilipotambua kwamba huu si wakati wa kupita tu na kusema pole, bali ni wakati wa kuishi upendo kwa vitendo. Na ndiyo maana nimeificha sura yake kulinda maadili yangu ya kazi. Lakini katika kipindi hiki cha Kwaresma, wakati wa tafakari ya huruma na matendo ya upendo, naomba tushirikiane kumrudishia mama huyu tabasamu. Mahitaji yake makubwa niliyoyaona ni kitanda, godoro, vyombo vya kupikia pamoja na nguo za kuvaa. Huenda vitu hivi visiondoe changamoto zake, lakini vitakuwa mwanzo wa kumbukumbu mpya ya upendo, na kwamba bado kuna watu wanaojali, bado kuna tumaini. Ikiwa ungependa kushiriki kutoa tabasamu kwa mama huyu kwa kuchangia chochote, hata kama ni nguo za kuvaa, tafadhali tuwasiliane kwa 0756 49 47 96. Nimekusudia kukushirikisha tupeleke tabasamu kwa mama huyu. Kila mmoja wetu anaweza kuwa jibu la maombi ya mtu mwingine. Leo tuna nafasi ya kugusa maisha ya mtu kwa njia ya kweli kabisa. Upendo ni tendo na si maneno. Naitwa Isaac Mwacha. Siku njema, panapo majaliwa.